Asante sana Mama County. Huyu ndio mama wetu Mama County 2027. Mama mkakamavu kabisa amesimama na wananchi wa Nakuru kwa hali na mali. Na pia viongozi wengine hapa Johnson, wengine wanaivasha wako hapa kabisa, Patrick wamepigana sana katika hii safari yote. Tuko hapa Limuru 3 mwanzo mpya. That's what you're saying. Ya kwamba it is a new beginning. We have an umbrella party called the Haki Coalition. Sisi wote tutakuwa ndani ya hiyo. Sisi ukituona hapa hivi ni vyama zote kutoka Nakuru County in the diaspora to represent Mount Kenya na wale wengine, kwa sababu kila mtu amenyanyaswa na hii serikali. Na tunasema ya kwamba hatutanyamaza na tumekataa kugandamizwa. Kodi ambayo Zakayo anatoza watu ambaye sasa ni farao, ya kwamba lazima awachilie watu waende. Manake asipoachilia tutavunja kamba, tutavunja nyororo na tutaenda. Na gari imengoa nanga. Kwa hivyo ni kuwaomba wananchi wote popote walipo ya kwamba kwa sababu mumeona vile vile tumegandamizwa, na kabisa hakuna njia, hakuna mwelekeo ambao tutatoka kutoka kwa hii minyororo, tuingie katika hii Haki Coalition ili tuweze kujikwamua. Mumeona hii bill ya 2024, the finance bill. Hii sasa inakuja kuwamaliza. Ile ya kwanza hii ya 23 ilikuwa ni kionjo. Sasa hii ni ya kuja kuwamaliza. Na ya 24, na ya 25, na ya 26, kabla ya 27, yote mnyonyo zote tutakuwa tumekwisha. Ni pale sasa wabaki wakijigawia. Kwa hivyo tunasema ya kwamba sisi kama viongozi wa Nakuru Nakuru County and indeed the diaspora, ya kwamba tuko katika hii safari ya Haki Coalition. Tuko ndani, tuko katikati, na tunawaita wote wakuja watu join. Na manaka tuko na viongozi wengine hapa, wacha niwape nafasi ili naongee. Tumago kore Muru 3 kwa jereri ya roshine kiroko tene notoreto kugeti ya gene mekura ile guku nitukenete ni undu wa gukinyaniria meriria magoro cito nitukenete tondu ria mare haririe guthukia mushamani wa Limuru 3 ona turutete wira murito riu ni ahote tutikire na meario meike ne tondu wa ria goro cito cikenerarukite na resolutions imwe cia mare atwetekaniria ire akii muno ni ate ciama ciothe cioteti theini wa Mount Kenya ne ciagia na mwerekera mweru tondu ciothe ciriaragia ciumete rungu rwa iburi rimwe iburi riria tweta Haki Coalition. Ate twareta atia? Haki Coalition. Ate twareta atia? Haki Coalition. Na ne twetekaniria ithuothe ta Mount Kenya na tuaiga tutigucoka kurwa mundu na uri ungi. Na tondu twina atongoria haha twina senator witu wa 2027 Bwana Ngaruiya onake ni ekuga coki akinengere mutongoria ungi uyu wi haha ugwitwo Johnson Kire.